God bless you. Atusingizi na nani? Anasema ana usingizi. Oh, imeisha. Very good. Mateso. Sasa uko na moto. Sina tuma tu. Una tuma tu. Sasa umekaa tu na moto hapo. Eh. Ila kuchoma tu wewe. Kwa maana na sweating. Muko salama? Yes. Meditate, Lord Jesus Christ, take more of me and give me more of you. Oh Holy Spirit, free my heart to follow you. Wakati unaambia Yesu pia give me more of you, naweza si unajua nini, kama unajua moyo wako iko na tension, iko na pressure, unajua shida ni nini, so ambia Yesu akufill na the opposite of hiyo kitu. Sawa sawa, unaweza pia umwambia Lord Jesus, fill me with your Holy Spirit. Sawa sawa, fill me with your Holy Spirit. Utasikia vitu zina change kwa mwili. Tunaenda 2 Chronicles chapter 10. Mbona nimechagua the wrong book? Sikuelewa. Chapter 10 inaongelea hii Tony alitukuzia wakati tulikuwa, wakati ilikuwa original story. Rehoboam wakati alikuwa sasa anachukua ufalme kutoka kwa babake Solomon. Na Rehoboam, watu wakakuja wakamwambia, walikuwa wanataka afanye jambo fulani. Kwa sababu alikuwa a new king. Rehoboam akaconsult wazee. Alafu akaenda akaconsult vijana. So swali kabla tuanze kusoma hapo kuna kidogo. Acha tuulizane swali ni kwamba. Okay, acha tuisome kwanza ndio tupate context ya hiyo swali. Nasemaje? Naanzia verse 5. Akamwambia, "Mnirudie baada ya siku tatu." Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliosimama mbele ya Suleimani baba yake alipokuwa hai. Alipokuwa hai bado, akasema, "Mwanipa shauri gani la kuwajibu watu hawa?" Aya, baka hapo. Tunaweza sema kwamba shauri ambayo wazee walipeana ilikuwa mzuri ama ilikuwa mbaya? Ushapitia hapa before, tumepitia hapa. Shauri ambayo wazee walipeana ilikuwa mzuri? Mzuri. Si ilikuwa mzuri? Shauri ambayo wazee walipeana ilikuwa mzuri? Ni ile ya vijana ndio ilichoma picha. Na hiyo ndio nani Rehoboam akafuata. Lakini shauri yenye hao wazee walipeana ilikuwa mzuri. Kwa hivyo hapa tunaweza conclude ya kwamba hao wazee walikuwa na wisdom. Walijaribu kusaidia huyo kijana. Kwa sababu Rehoboam bado alikuwa kijana, alikuwa bado anakuja. Hao wazee walikuwa na advice mzuri. Lakini kuna point hapo. Ya kwamba hao the same wazee ndio walisimama na Suleimani pia. Walikuwa pia washauri wa Solomon. Sawa sawa. Na wazee kama walishauri Solomon the same way alishauri Rehoboam, shida ilikuwa nani? Shida ya Solomon ilikuwa nini? Silikuwa ya Solomon mwenyewe. The point hiyo nilijifunza hapo na ningependa wabariki pia ni kwamba saa zingine unaweza kuwa umezungukwa na watu werevu, watu wenye mashauri mazuri, wanajaribu kukusaidia, lakini kama you are a fool utabaki kuwa mjinga. Haijalishi watu wako advice mwaka mzima, mwezi mzima, 10 years, so long as wewe ndani ya moyo hautaki kuchange, utabaki hivyo. You will remain the same. These same people wenye wametoa hii advice mzuri hapa yenye tunatoanga, hii ilikuwa advice mzuri, walikuwa advisors wa Solomon. Walikuja kwa advice Rehoboam. The same thing, Rehoboam pia akapata advice mzuri. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anataka kufurahisha vijana. So kama tunakaa hapa na tunapatiwa, kwa sababu kila kitu yenye tunapatiwa, kila mafunzo inakuanga ni kama advice. Kwa sababu si command. Si kama tunajua hivyo. Kwa sababu hata jana tukifunza ilikuwa, na je, Bwana Mungu wako angetaka nini? Si angecommand nini kwako? Ni angetaka. So decision ni ya? At the end of the day, the decision is yours. So, saa zingine unaweza kuwa umezungukwa na watu wazuri, lakini kama tabia yako ni mbaya, utakuwa tu unasikia okay. Eh, ni vizuri. Kitu yenye umesema ni mzuri, alafu unazidi kufanya. Solomon ali end up in hell. Na alikuwa na washauri wazuri sana. Tafakari hayo, mbarikiwe.
God bless you all. Second Chronicles 11, tutaanzia verse 3 na 4. But before twende hapo, kuna kitu nililani ningetaka to discuss. Kama wa Kristo, kwa Biblia, ama kwa Mungu kuna vitu anatakanga kutoka kwetu. Zinakuanga under two categories. The first one, kitu anataka uwache, na the second one, kitu anataka ufanye. So, jitumaika, tunafaa tukae chini tujiulize ni gani Mungu anataka niache na ni gani Mungu anataka nifanye. Because most of the time, tuna end up, tuna focus kwa yenye Mungu anataka niache, hatuangali vitu Mungu anataka tufanye. So, nilikuwa na swali. Ila mtu kama mbeza nipati example, ni nini Mungu anaweza taka nifanye? Examples of things Mungu angetaka nifanye. Practical things that nafaa nifanye. Moja ni kama example ya, angetaka mtu akiniudhi ni muombe. That is something Mungu angetaka nifanye. Kitu nyingine ni kama gani? Angetaka mtu akikukopa usimpe hizo wengine. Usilipishe uko. Mtu akikufanyia kitu baya wewe unafanya the best thing. Nyingine? Nisamee watu makosa yao. So, from the examples tumepata, Yesu angetaka, when we are given, tukitaka kutembea vizuri na yeye. Kwa sababu at the end of the day, siku ya judgment, matendo yetu ndio yatasimama hapo. Ndio, wewe kuavoid dhambi ni vizuri na ni important. Lakini pia, you're supposed to do something that will stand next to you. Nitakosa kusengenya, ni sawa. Lakini je, nimesaidia. Nimeombea mwenye nafaa niombe. Nimekosa kuonyesha mtu kisogo mwenye alikuwa anahitaji kitu kutoka kwangu. So as a Christian tunafaa tuichukulie. Christian tunafaa tuichukulie. Salvation is the most important thing in this life and we should act like it is. Kupata wokovu ndio kitu cha maana sana chini ya jua na tunafaa tutie bidii kwa kila angle. Tumechukua salvation ikae kitu kama ni something so simple, something we don't hatufikiri mara mbili. Tukisha toka kanisani, bora mi siku sengenya niko sawa, bora mi siku danganya niko sawa. Lakini, Jesus wants our salvation to work. Anataka kuona salvation yako ikifanya kazi. Ukisaidia mtu salvation yako ikifanya kazi. Sawa, haujasengenya, imesaidia nani? At the end of the day, we kutosengenya haijasaidia mtu. Lakini mtu akiwa anaenda kulala njaa, umpe chakula, umefanya kitu. Jesus said, when I was hungry, you gave me something to eat. When I was thirsty, you gave me something to drink. So, we need to make sure salvation yetu iko na action. Naweza sema, mtu alikuja, nilikuwa ni mdanganya. Sija mdanganya. Sawa, ime benefit nani? Sime benefit wewe. So, our salvation should be the other way around. Nafani avoid dhambi kwa sababu hiyo ni utakatifu ambao Mungu anataka. Lakini pia nikienda kwa kiti cha enzi, nitaulizwa matendo yangu yako wapi? What did you do with my salvation? Tusikuwe wale, neno linasema, walipewa gift, talanta. Hiyo talanta, mwingine akachukua na akaifunikia, akasema huyo anataka kuvuna kwenye yako panda. Wengine wetu tumefanya salvation ikae hivyo, ikae talanta ambayo tumefunikia. Let's go meditate and look at what am I doing with my salvation. Kwa sababu nikiombea mwenye ameniposea, namuombea baraka, namuombea vitu nzuri, nafanya kenye Mungu anataka. Nikisaidia mtu akule, there are so many things we can do, ambayo Yesu mwenyewe anasemanga. Because nilikuja nika notice, salvation is practical, it is not theory. Yesu vile alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, alifanya iwe practical, alileta neno iwe maisha. The Old Testament was more theory and less practical. But now, we need to make our salvation more practical. Acha kusalia kukuma. Hii jambo pia Paul aliambia James. Pana, James. Alikuwa anambia watu. James chapter 2 verse 14 to 20. 14 to 20. Nesha soma kia. Yani support kiti yonayo. Yani kutuambia. James chapter 2. Chapter 2. 14 to 20 na somea. Mchabi. Picha tunasoma.
Nasema ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba ana imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yuko uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Exactly. Jiko pamoja. So that's the part one. And then the Second Chronicles 11, so we 3 and 4. Speak to Rehoboam, the son of Solomon, king of Judah, and to all Israel in Judah and Benjamin, say, thus says the Lord, you shall not go up or fight against your brethren. Let every man return to his house, for this thing is for me. Therefore, they obeyed the words of the Lord and turned back from attacking Jeroboam. Wambie Rehoboamu mwana wa Suleimani, mfalme wa Yuda. Waambie na Israeli wote waliomo Yuda na Benyamini ukisema, Bwana asema hivi, hamtapanda wala kupigana na ndugu zenu. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakayasikiliza maneno ya Bwana, wakarudi katika kumwendea Yeroboamu. Kitu nilielewa hapa ni kuna vitu mbaya zinaweza fanyika, and sisi kama wanadamu ama wa Kristo, the first thing tutafanya ni trying to fight against the bad thing. Mungu, kuna vitu mbaya anaruhusu zifanyike, na when we start fighting against them, we are fighting against the will of God. Last week tulikuwa tunafunzwa sometimes we need to lose battles to win the war. The same way this week tunafaa tuelewe, we need to leave space for Jesus in every situation. If we think, kama tunaamini kuwa sisi ni watoto wake, na kama tunaamini kuwa yeye ndio baba yetu, tunafaa tujue hakuna kitu tafanyika kwa maisha yetu ambayo yeye hayuko aware, ambayo yeye hayuko involved. Hata hiyo kitu ikae aje, yeye anajua. Kuna kitu ilisemwa, si ati kitu mbaya tafanyika kwa maisha yako alafu Yesu aseme wa. Haya, umeona kenye kilifanyikia Dorcas. Nimepitia huko satellite, nimesikia kitu kilifanyikia. Yeye anakuanga aware na anajua. So if anything happens in your life, before you panic, before tuanze kusema oh shetani, oh sijui nini, we need to ask ourselves, ama ambia tu Yesu, Yesu jui ni mapenzi yako inafanyika kwa hii hali, nisaidie nipate amani. Na kama si mapenzi yako, hata si kama si mapenzi yako, juu anything that happens, Jesus has to be involved in it. Satan has to ask for permission. So kitu baya inapofanyika kwa maisha yako, jiambie, na itatusaidia sana kujenga imani kwa Yesu, ni Yesu ninajua, unajua kinye kinafanyika hapa. Mimi kama mwanadamu hakuna kitu naweza badilisha. Lakini wewe Yesu unaiona both physically and spiritually. Because there are things sisi wanadamu tunaona only physically. Mungu anaona spiritually na physically. So tell him. Tell him, because you don't have any other friend. You don't have any other person who can listen to you and solve your situation. Tulikuwa tumezoea Pastor Robert atakuwa hapa, oh kitu kifanyika unamwambia, lakini wakati wake unadidimia. So we need to, tunafaa tutoke hapo, tusimame kwa kuambia Yesu kila kitu. And ndio, si ati wende uambie Yesu afix, we muambie kila kitu nimelea. Juu tulikuwa tunaongea na Pastor Robert alafu unasema, nimemwambia nikasikia imeisha kwa Mungu. Na imagine if you tell the one that is in charge, Pastor Robert hakuna kitu anaweza fanya. Hata umuambia aje na uchungu mwingi aje, hakuna kitu anaweza solve. Na imagine going to tell Jesus who knows everything. He will listen and he will comfort you more than any other person under the sun. So tunafaa tujue, kama wa Kristo, kama watu wa light, now when things get tough, we need to turn our focus from telling our pastor to telling our Jesus. We mwambie tu venye inafanyika. Si ati unaomba a fix, we mwambie. Talk to Jesus the same way you talk to a friend. Go on your knees, ama kaa kwenye umekaa, na mwambie Yesu,
Mimi vitu venye zinafanyika mimi sijui zinafanyika aje. Lakini ninaamini wewe unajua kila kitu. Na naachilia yote mikononi mwako. Kwa sababu wewe unaiona spiritually na physically. Let your will be done. Ni wewe utubarikiwe. Kuna kitu yenye ilikuwa nafunzwa kwa mathematics yenye ilikuwa nasema kama vitu zinapanda, so kitu iki change, if one factor changes kitu ingine ina change, walisema it is changing directly proportional. Sawa sawa. So for example, nikipiga doro kofi atatoa nduru, inadepend na nini inaitwa ni, nikikupiga yeye uzito wa kofi nduru zaidi, the bigger the slap. Lakini kuna vitu zingine zenye ukichange zinaenda the opposite direction. Sawa sawa. So inversely proportional. Sikumbuki. Kulikuwa na example. Sikumbuki sahi. Tuende nisaidie. Nini zilikuwa? Kuna kitu moja kipanda ingine inashuka. Nitakupatia example. By the kimaliza hii Bible study nakupatia. The point yenye tunajaribu ku make ni anytime fear yako inapanda, Mungu wako anashuka. Hello, tuko pamoja. Anytime your fear, you give power to your fear, your God becomes small. Sio kama tumepatana. So ukipata unaogopa kila wakati, inamaanisha umedunisha Mungu. Inamaanisha umeamua Mungu wewe, wewe uwezi, wewe ni mdogo, but the bigger God gets, the less your fear becomes. Sio kama tumepatana hapo. The bigger your fear, the smaller your God. The smaller God becomes in your life. But the bigger God becomes in your life, the smaller the fear becomes. So kama kila wakati unaogopa, nafaa ujiulize hapa kuna vitu siambi Mungu. Ama kuna vitu najaribu kufanya peke yangu na Mungu anajaribu. God loves us. Especially venye tuko hapa, tuko kiwango yenye Mungu anataka kukaa na sisi. Anakuja kukaa na sisi Wednesday, anafurahia. Anakaa na sisi Saturday, anakaa na sisi Thursday, anakaa na sisi Sunday. Anataka kuwa involved. Kila wakati anataka kujua, na anataka kukuonyesha ako. But sasa kitu kitufanyikia, tunapandisha fear, ni kama hayuko. And yet he spends more time with us. Ama mnaona ni kama. Mnaona aje hiyo? Ama mke, pengine mkiona kwa YouTube, mtashikanisha tena vizuri. So anytime, na najua pale nafika, kwa sababu si ati mimi I am immune to the fear. Najuanga hiyo fear ikikuja. Lakini nilikujanga nika realize, the more I fear, the more naambia Mungu, wachana nayo, mimi nitahandle. But the more namuachia, the more naona hii. Kumbe, na tunakumbusha kila wakati ya kwamba, it is, nini natuambia, tukule na kuvaa. Nikula na kuvaa. Ni vitu mbili. Sio kuishi. So long as tunakula na mavazi, chakula na mavazi, tunafaa kuwa tunatosheka na hiyo. Fear haitokanangi na Mungu. Wacha tuanzie hapo. Wacha tu explain hapo. Sawa sawa. Because hakuna mahali. Kwa hiyo karatasi tumeandika you are fearful. Utashimba you are so fearful. Hakuna. Fear does not come from God. Fear comes from competition with other people. Hello? Sawa sawa. So, na fear, Tony atanibeba aje nikikosa kitu fulani. Sio mama. So naogopa kitu Tony atasema. And yet, kitu yenye inafanyika ni mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Unaanza kuogopa. Ukiangalia tu vizuri, by the way, unaogopangi shetani. Unaogopanga your fellow. Nani atasema nini? Nani atasema nini? Watanionaje? Wataniongeleaje? Watanibeba aje? Hiyo. That is the source of fear. Now imagine if ujiambia tu, kwa hii situation, ni Mungu aliyallow this situation. This is, so if I am embarrassed about this, then I am embarrassed about what Jesus has done. Sio kama tuko pamoja, kama nakuwa embarrassed na hiyo, then I am embarrassed about kitu yenye Yesu amefanya kwa maisha yangu. So ni kama kumwambia Yesu achana na mimi. Na Yesu akiachana na wewe, ujipange utafanya nini? Amwe sasa wewe shughulikia maisha yako basi tuone utafika wapi.
wangapi wataenda mbali? Wangapi wataenda mbali? So kila kitu yenye tuna ukiangalia tu ndani, ukiangalia tu ndani ya moyo, na tukisema tu ukweli, most fear inatoka nanga, na kwa sababu kama tumekuwa tunaogopa shetani tumeacha dhambi kabisa. Lakini vitu zenye tunafia ni oh, tunaenda nibeba aje? Sabota atanibeba aje? Jonathan atanibeba aje? Watu wachache watanibeba aje? Eh, ndoto ikisema hapa watanibeba aje? Au msinini watanibeba aje? Tunakumbusha kwamba siri yako ndio itakupeleka jana. That thing that you fear, hiyo ndio itakupeleka hell. Hiyo kitu yenye unaogopa ati watu wasijue, hiyo ndio itakupeleka hell. Wacha tusidanganyane. Hiyo ati hutaki watu wajue jua oh hii ndio inanipeleka hapo. Kama wewe ni mtu mwenye uko na weakness ya wanawake, sema uweke mikakati. Kama wewe ni mchoyo, sema eka wazi imulikwe. Kama ni mtu wa hasira, sema. Lakini tunataka kudodge. Haiwezekani. Na tunataka kudodge juu watu wata wasijue. Eh, watu wasijue. Hiyo uifanye heshima. Peter alifika heaven. Paul alifika heaven. Watu wenye wako naibu. Si kama mnajua wako hivyo. Peter na Paul ni example mzuri. Watu wenye waliamua kama haya, mnibebe venye mnataka.